Kali tuli ku lifestyle bwo lenye kwanga mtu gobelera muri mutyabule mujo sinzira nzewa so Emmanuel kola ne mahadi mtebi unava ku dependable news africa ndaje na tuchalira com subscribe kuto kwa dependable news gende yo subscribe ngenga bo subscribe ya ku lifestyle biono jabi funa ifa mu Uganda ano mukuru sa na sifu sali zema ya midele yu program zenji fuka sinze mkama amwe yeseo kari kari nina kutunachamu kwa mnanji azeri nga mufuka nega tuzema chaziza kakati katugende ku Eddie Kenzo. Eddie Kenzo is having a problem and a big problem either jia kutomera obo kukosewa nisobi if she's not careful. Kenzo no yatugamba ku yuzi inti agenda kufu agenda funu mkazi kwa mwaka wadenga na wadeko nese wasi wanaageza kibia linga ea nagamba mwa kwaza tisi wa mwa hagulu. Kenzo I know mwana kuyalina ye of recent banya buli mwana kwa tu sembeleza bambu sembeleza karanago ya wade na ye gatama jidwa nyo na mpikicha za bandu ningo mtu wade wela pisi stupi wakona abandu watandikida o Kenzo otomutua oyo mkade bichi bichi kusho gira basi bakari nti Kenzo adawa katika no luachaba wagizi mamu fukide chizi mtawana we guava Kenzo yafuna break up ya kwasa nyo social media okay sisi yuko kwa kozi na wagizibo ni ya ita weyandi komi okay si ya soko fula break up mu Uganda kubanga chane mbazi mwa manyo uri kugamati omkazi simu ruji ngare ipo mchesho ndi yalaga nyo enyike chari chitufu na vichi na wako miso sorobunji posti nzo mwana tichichina mtawana mwana we mbaga laga nti laji flowing nye ya le mane sebunya kaso nalaga po wagizi inti no alimumbe lanchi mzunyo itakumutu wakini mbubi ni dawa ni mbubi ni dawa katika ya private life na jiteka mbubawagi zibi yubi without consensus ino kupamu so mkazi kwa anafuna meno mkompea inga kule makwela ganti lima ya muru manyo mbubo chitegela ati lima manyiki duwa siwa kuda ukela face yubachi wala wakono gobo leso mpya kopesho nzinga zidja so katie chui yi prati inga siti zitani soko lachi mkumina kachi life ili private yiteka ni kubawagi zibi ya kwa hivyo tezo mkwe okusara oku hachi ninga tichilewe cha waandikibwa tikeze eba jakuwa mfumbo uwo kitegeera nawe ogizimba ino kitegeera yeah tichimbu waandike nti jaba mfumbo ruberera ndio wa mukazi wenda kwa nafra jaba yasinga uruji mu Uganda so ogizimba bayi bakeneze ko kulavu jaba ina ku Eddie Kenzo okay wabaye no mchala kwa banjuli de bagende noyo de bagenda mu kwesanso bi so gena dala juzu wano ndoza twakoko story ya yuno mwala mwala wa Gashumba mono yanga garo Sheila. Sheila Gashumba. Ne God's plan. God's plan. Nti abawagizi batuuka okusalirawo nti mukole kino. Mutuwe embaga. Yeah. Naye nga tukimanyi bulunyo nti ekintu kye bayita a private life. Nti nze ne mukyala wange. Abawagizi ate tebalina bye babiyingiriramu. Nze mmanyi omuntu gwe mpangala naye waka. Mu abawagizi mukoma ku stage. Obo kitegeera mukoma ku stage temuyina muyingira mu kisenge kyange nganze omuntu wa yes we muwanjulira nti yono gwe mansi mira gwe mangendo kutegeeragana naye lwaki munka ku kuwasa obo kufuna omuntu gwe gomtagenda kubeera naye obo kitegeera iyo nsobi esooka eyo kubiri sewa sewa okwogera ne okwogera ku nsonga za Kenzo z'omukyala who is he police vice president owaki yangambye na walinda owaki wa big talent. Of course, si wa makaga Kenzo. Nyanga ama mkazi wa miyawo next. Si wa makaga Kenzo, wa big talent. Ensonga zino siza big talent. Zino ensonga za makaga Kenzo. Tezinawe zingira musewa sewa, tezinawe zingira mba wakizi wa Kenzo. Omukazi Kenzo bwana wasatake na kumala mwanji, ya banae mtuwalono, oba nedda. Katumana ngato mtuwala nga igwa ya gara. Nga musura hu. Nga wasa kwa taina kuwa soroba wakizi wa kukiza. Soze bimbozi sibi udiriza. Mbasaga na kubimanya. Nti ateke omuchara tujja kufuna we mutafuna. Gwamu gena munonyeza ako. Ate mu mwa mwagaza. Kati chileza. Nema zina munonyeza. Babivemu. Babivemu tubaina baingira mu life ya Kenzo. Kenzo esobi ya jikola yes iyo kuba ntu munaye bintu yabiteka maudire na abiteka ku social media kati abangizi baino mulondira. Na ate cha ino chejjamu. Waba bakuwasa muchara. Awase muchara we. Ave kuba wagizi. Omwagizike omuchara Kenzo wagenda kufuna agenda kusanga trouble chi. It's okay that unakuwa jo genda ku kenda namba ku social media platform zizo nna. Of course duke ya ku page ya Kenzo kolema ina kuba supporters. Yes. Abita ba team lema ba itili. Ndio watu bila ku page ya zali. Zaya tayako positive word.
Not the first 100 comments is in the page, as long as it's my own. No government will like hanging out, she got so can they decay whichever just could take a cup? The is throwing it down. Which again? Ah, Vuzemo, no, Kozevich, so you must have whichever was the. You must Uganda. No, so you are Maori. Oh, yeah, don't work as that. So yes, on your Maori, I've moved me many times. At a chamazima, would you get your fumba? Yes, I know, concentrate your fumba. Na ye kenzo ze simu subira kufuna mchala kati. Mm. Nze nazi. Sigama nti simu wangina ne simu subira. Nizi gezo ranzo kukanya ne sewa chiyangabi. Simu subira. The fact is that, acha ina chetu ita, acha ina chimutambu lidako. Acha ina chimutambu lidako. Echisa. Ilisa wano mkazi guanzo kubanga abira na itamu wa gala. Abila kujila mbujizi. Tamu wa gala. Webe zao. Suka acha chuteta positive breakup. Yes. Zote nzivu nyo. Esa wano kati, chari ko. Kugeza kuweza, uwe chitegira, kuweza mumbera. Kuweza bujia. Nti, taina kubeda, wachibu waita. Kata teni, umutu okwe njika. Depression. Aha, nti taina kubeda yu, kata ino kuweza. Mecho kama nti awase. Enane wawase saenzo kwa sumu kazi wata gani, waite miyake vili na amuko. Kata teni, terms of music, chini chuku kwa watawasa shimukole na. Chimuteka. Kwa kenzo, tasa kumulako ikirafunye hidi laini. Karika bambi bambi, akari akari makatika afuka kwa kenzo. Kwa sumu kazi wajota mblangana ye. Kenda java funa headline. Mm. Yeye mtu yule yupo chini mbalimbali semi yokoz. Nolo yimba ulogeka na nespa dopa uliyakula na ndi biro lingalon. Liwa lifa better than this one. Mm. Nilo kwa dentu rwaji ya mchisa wewe ni wazi wazi hivyo. Semi yokoz atambud. So nti kenda onashika ni mbibu mkole ya maoli. Ya. Yeah. Kutambu za music iwe. Tena mkazi wakina kufuna wada. Wakina bela wonga tambalo inoe nori. Life side ya kwe story. Utwete usale tu ogele like that. Ukumala kibanga. Mm. Nenga na life yoniwa wakizo kukua kamba msali yao. Okay. Ya share it ila. Mm. Watch the guarantee. It's so close now. Watch the china buzibu. All life is private. Okay. Tuna chite kamba fan zibu. Chukizo wa gana. Kenza chasa ono kuze vili uo munteko. Na ino kusomusi. Na damna controlling everything. Of course, Kenzo, mtu. Naba wagiziba antu. Aba, umanyi, abantu wateru kubanga tebauli la bintu bino. Nti Kenzo muimbi yaani, Kenzo umami yaani. Mm. Ntikezo mwami aga kuteka makage mchi kutivi kutivi mba wagiziwe. That's very wrong, very very wrong. Njaga lumbuli ngo jeko abamu abantu abaina life yawe nga boba isiba ajivako bantu wameka bateka bachala wabwe na hivi ntubi ya wakamu kujonga mwa wabado nyeza na yentu govudeo baneo na mchala wange ilaba nai naziza wakufa woli. Hapa tuwewe kukula private lefawa wanoonya ati wanae hagunda ya kano ya funye. Obo chitekira. Neto kira mkono gati wanae kati onogwe naziza ono kuba selfie. Obo chitekira. Kati bibali muta wakizi basa zeo wa mkobie. Waba mkiliza kudiruchi. Uwa gena kufumbe uo. Neto. Tipa gena kufumba. Neto ngezi muu wako zata inako gina kwa. This is a moment says. Wanoewa kuba chikumira hiku ya kana jina anjina. Ye. Yeje nakula posti kwa Facebook. Tatu wange chikumira angawa na vienyo. Ninga chumi ya tumuni tuju kia ndi kumbaga yali mayali musale nyo. Yali musale mkusigula mchala wafu. So ndi yedi kezo walesu wakumitu yali wakula vichi. Awagiza wa platform. Ante ainaka hashtag tuwagalane. Mkota awagiza wa platform. No nature anya. Echi commenti ya kukula mwabili private. Okay. Iki njia kwetinga wye mbele fana wetu. Au babu funa wetu. Nze njaga la kenza asolo kuza ulichimu ute kwa mungeda mbele wetu. Iti bili wabali mu music wa kwe music we. Wewe mchamkwe ila likes ne gundi, the comments, ya nede muhedio. Na ye, wechina tu kanti kati time, mchala wange yono. Hmm? Aino kube idani wako manaba antube na abu wagizibi. Mtikeza so kube idani mchala, private life. Aso, yes, mchala wasoro muja yonti yono mchala wange. Iva kubi abu wagizibi, veko. Bena na mchala wu. Kubanga igogo mtegede bali tuwali amutegera nata abantu wagisukina baga nakogera wawo ono zali yafuna kifana ine navio umfuna tayo ku Facebook kuna gaba navio kazi kutufuni demo kadi soka soka tiyo tusa bija wo mbafani maja commenting ateri comment zibya uniform musi muno wochi tete bachikulimba that's why ni that's why saka mtu agaba Mr. Dampia kwankubira ina galo rada Dampia kwanzanyira ningo yotoka kwa katunda bumpira konsi. Mm. So toi funa comment zino nanga zifana gani. Kezo na funa kazi nga malaika evude muguru. Ijaba ya bapiga. Ate ulambu wa mkazi nabofula mizarebo. Utabudadi mchiru cha atamanyi. Okay. Wate kezo yuzi dipoji. Chewazimbo bubi. Ate kwa kezo. No mchala ya naji ukufumbiru wa kenza. Jenga mwete gifu.
byo nok facing kutomera tomera ibyo nebigenda kujja kwanga bete bisora lema yakolanga bwati go kola bwo yes to stopping ibyo nabigenda kujja rja omanyi challenge jogenda mnecho kubikenza naye no kumuleta ngamugwambi nti byo genda mu byo ulida kola chi biziba matu ziba matu fumba leo nadda kubigambo byabantu bagenda kugagenya rema bagenda kugamba yakolanga bwati bagenda kuganze nkola bwenti nze zina kino na kino abakazi benina bayitirivu bwatazi babitwe bina ulida nti agenda kuchino na kino tagena kufumba hiyo kesi. Kesi ya kwa msajia mzibu wa kufumbi. Okay. Atuli ku lifestyle, ne dependable news Africa. Mahadi mtebi ne salifu na sisi. Salim na sisi.